Mpenzi mtazamaji wa Doi Media TV, tunakutana tena katika kipindi chetu cha Lijue Hili. Nikukumbushe tu kama hujasubscribe channel yetu ya Doi Media TV, unaweza kusubscribe ili wa kwanza kabisa kuyapata matukio yetu pale tunapoposti. Lijue Hili. Leo Lijue Hili na kuangalizia tozo. Sikatai na wala sipingani na hoja za waziri wa fedha kuhusu kutoza kodi za majengo, lakini ametolea mfano kuhusu wafanyakazi wa kima cha chini, akitolea mfano wa shilingi 300,000 kwa mwezi kwamba wanalipa kodi. Iweje kwa mwenye jengo ama nyumba anayepangisha kwa dola 2,000 sawasawa na shilingi 4,600,000 nilipe kodi? Kwanza kwenye hili naona ana nia njema. Sasa nia hii hii njema ningependa iende mbele zaidi. Kama mfanyakazi wa kima cha chini cha shilingi 300,000 analipa kodi, kwa nini wabunge na mawaziri wasilipe kodi katika mishahara yao? Nadhani tuanzie hapa. Mbunge kwa nini awe na exceptional ya kodi wakati analipwa mamilioni ya shilingi kwa mwezi? Mbunge kwa mwezi analipwa mshahara pamoja na marupurupu zaidi ya milioni 11 kwa mwezi. Hapo hapo anayo bima ya afya, familia yake na wanaye. Anajaziwa mafuta kila mwezi na mengineyo chungu mzima. Lijue Hili ndugu yangu. Sasa ningependa kuona waziri wa fedha mzee wangu, mjomba wangu, Dr. Mwigulu alione hili, alipende alipeleke bungeni lifanywe kazi na wabunge na mawaziri wakatwe kodi kwa ajili ya ustawi wa taifa hili. Hili ni moja. La pili ambalo ningependa ulijue hili kuhusu tozo za miamala ya kibenki. Serikali kupitia waziri wa fedha amesema kwamba lilikuwa pendekezo la wananchi kwamba wote tukate tozo na waliopo benki pia wakate hizo tozo. Mimi sijui ni wananchi gani waliokaa nao wakapendekeza hizi tozo kuanzia za kielektroniki, za simu hadi benki. Hapo sijui, maana mtaani kwangu sikulisikia hili, na sijui lilipitishwa kwa wananchi wa nchi gani au wale wenzetu wa Yanga ambao wanafahamika kama wananchi wametusaliti. Kwa kifupi, binafsi sikubaliani na hizi tozo. Pamoja na hivyo, nachangia kwa msingi wa kwamba sina njia mbadala, lakini bado naweza kushauri ziondolewe ama zifutwe kabisa. Ndiyo, sikubaliani nazo, ni wizi kwa sababu kuu zifuatazo. Mfano huyu mfanyakazi wa kima cha chini wa shilingi 300,000 kwa mwezi aliyomtolea mfano akilipwa mshahara wake baada ya makato ya kodi ya serikali, PI na mifuko mingine ya hifadhi ya jamii, pesa anayobaki inapelekwa benki. Ikifika benki siku anatoa, anakutana na makato mara mbili. Amekatwa na benki na bado anakatwa na tozo ya serikali ya kutoa pesa yake benki. Hebu tujiulize hapo, sio wizi? Akitoa hiyo pesa benki anaenda kumtumia mama ama baba yake huko kijijini. Anakatwa yeye anayetuma, na ikifika huko inakatwa kwa anayetoa tena. Yaani ni mwendo wa kukata, kata, kata pekee. Hii ndio suluhisho wa kufanya au kujenga uchumi, uchumi shirikisho anaoweza kutuelezea Dr. Nchemba? Binafsi napingana na tozo za kibenki kwa sababu itasababisha uchumi kuporomoka. Watu wataondoa fedha zao na katika mzunguko wa benki, kwa takwimu zilizotolewa baada ya tozo za miamala ya simu, mapato na miamala ilipungua kwa kiwango cha kutisha. Ni hatari kwa ustawi wa nchi ikifikia hatua fedha zinabebwa kwenye mifuko ya sandarusi kutokea majumbani. Nadhani serikali ikae chini itafute namna ya kupata mapato mapya na sio kumkamua mwananchi kwa kila kiasi hiki. Sasa hivi gharama za maisha zipo juu kutokana na kupanda kwa gharama za mafuta, hasa dizeli. Serikali badala ya kufikiria namna ya kupunguza ugumu wa maisha ya wananchi wake, inakuja na tozo zingine za kumbana zaidi mwananchi wa chini. Hapa sio sawa hii. Now, Lijue Hili ndugu waziri. Lijue Hili wote wahusika. Makala hii imeandaliwa na ndugu yetu Abdul Karim Malisa na kuwekwa katika mtindo wa sauti na Aliko Doto. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Doi Media TV. Sikio lako na jicho lako ni sisi, na ulipo na sisi tupo.